Amgani, ameshindwa tena. Amgani, ameshindwa tena. Amgani, ameshindwa tena. Ameshindwa tena. Hey, my name is Cliff Onchiri. Nataka ku apologize kwa video yenye na trend kwa social media. Hiyo video nilifanya out of my stupidity, nikiwa na uniform ya kazi, na I did it an individual, si kufanya like ninafanya kama transline. Lakini nataka ku apologize for our customers, especially there's new supporters. Siku intend kuhati mtu yote, so I'm very much sorry for what happened. May you find a place in your heart to forgive me. Thank you.